Makosa makubwa ambayo mashabiki wengi hufanya kabla ya kuangalia mechi. Video hii itakusaidia kuepuka mtego unaofanya wengi kupoteza bila kujua. Karibu sana kwenye channel hii. Kama we ni mgeni kwenye channel hii, basi unaweza ukasubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupokea notification pindi nikipakia video nyingine. Utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Makosa yako matatu ambayo wengi huwa wanayafanya na kupelekea kupoteza utabiri wao. Nisikilize kwa umakini sana. Kosa la kwanza ambao watu huwa wanalifanya ni kupenda timu zao. Hilo ni kosa la kwanza, ni kupenda timu zao, wakiamini timu hii itapata matokeo kwa sababu ya wao timu hiyo wanaipenda, lakini matokeo huwa yanakuja tofauti na vile ambavyo wao walitegemea. Hilo ni kosa la kwanza. Hawapendi kufuata statistics, hawapendi kufuata historia ya hawa watu au hizi mechi zinazokutana, pia na kuangalia vitu kadhaa vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikaleta mabadiliko katika mechi hiyo. Hivyo ndivyo vitu ambavyo watu wanafanya. Lakini kosa la pili ni kufuata mkumbo. Kwa nini nasema kufuata mkumbo? Kwa sababu fulani anatumia timu hii, huwa anafanikiwa, nao huwa wanafuata mkumbo, lakini bila kujua kufuata mkumbo hakufuati historia, bali kunafuata sijui niwekeje ili unielewe vizuri. Wanakuwa na muhemko, labda niliweke ili liwe sawa. Yaani hii sawa na kusema ushabiki, unatumika ushabiki kuamini kwamba timu yangu leo itapata matokeo, na wakati huo hiyo timu kwa siku hiyo haijakaa kwa kupata matokeo. Hilo ni kosa la pili. Kosa la tatu ni kuto kufuata usimamizi wa kifedha. Ninaposema usimamizi wa kifedha, manake kuna wengine huwa wanajaribu baada ya hivi vitu viwili. Yani kwanza anaipenda timu yake, alafu pili amesikia fulani anatumiaga timu hii huwa inampaga matokeo mazuri, alafu tatu anaingia kwenye kosa la tatu la kuto kufuata usimamizi wa fedha. Yani mfano mtu anachukua timu yake anayoipenda ikiwa na odi chache na anakwenda kuitabilia na kuweka kiwango kikubwa cha fedha, ili apate kiwango kidogo cha fedha. Huyo hajafuata usimamizi wa kifedha, kwa sababu fedha inahitaji usimamizi. Hayo ni makosa matatu ambayo mtu anayafanya pindi anapokuwa katika engo ya ushabiki wa hizi mechi ambazo huwa zinacheza. Anajikuta timu yake inapoteza au inatoa matokeo tofauti na alivyotarajia yeye, na kiwango cha fedha kimepotea.
manake huyo mtu anakuwa kisaikolojia tayari ameshavurugika. Huwa inampelekea kuwa na stresi sana, inampelekea kutengeneza maradhi mengi katika mwili, mfano vidonda vya tumbo. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikamfanya yeye akapoteza appetite katika uangalizi wa hizi timu ambazo sisi tunapenda kuzichambua. Sasa hivyo ni vitu ambavyo ni vya msingi sana ambavyo natakiwa kuepukana navyo. Kitu cha kwanza, epuka kuichambua timu yako na kuipa kipaumbele kwenye jambo lolote, hata kama timu yako inakutana na timu dhaifu. Hicho cha kwanza. Kitu cha pili, epuka kufuata mkumbo. Kwa sababu fulani anatumiaga hii, basi na mimi inaweza ikanipa matokeo mazuri. Hicho kitu achana nacho. Lakini kingine, fuata usimamizi wa fedha. Yaani hakikisha fedha yako ulioitafuta aidha kwa namna nyingine au katika uchambuzi wa timu, unatakiwa uiwekee mipangilio mizuri ya fedha hiyo ili iweze kuleta faida. Sasa jambo gani ambalo unatakiwa ulifanye? Mimi nitakuandalia video maalum ambayo itazungumza upangaji wako wa fedha, matumizi yako ya fedha, usimamizi wako wa fedha, ili uweze kupata matokeo mazuri. Hivi ni vitu vya msingi sana na vitu vya kuzingatia. Sasa leo nitakuwa na mfano wa mechi chache ambazo nitazitolea mfano hapa, na utaona jinsi gani hizi mechi zitakuwa na wakati mgumu. Mechi ya kwanza ambayo itakuwa na wakati mgumu leo, mechi ya kwanza ambayo itakuwa na wakati mgumu leo sio mechi ya kuifuata kwa namna yoyote ile. Ni hii mechi unayoiona hapa, Manchester City na Newcastle United. Sio mechi ya kuifuata. Maana yake hii mechi leo ina mabadiliko. Hata katika mifumo kutakuwa kuna mabadiliko. Nadhani unanielewa vizuri sana. Maana ya hii odi 4 inaweza ikapata matokeo leo au ikapata matokeo hii odi 4 ya katikati. Kama itatokea hii ya nyumbani ni kwa tabu sana, manake wamejitahidi kurejesha morali kwa asilimia kubwa. Lakini mechi kama hii huwa mara nyingi huyu anayeonekana underdog atafanya mchezo wake tactically kwa umakini mkubwa sana. Atafanya kwa umakini mkubwa sana kwa kila hatua na kubadilisha mifumo ya uchezaji kila baada ya dakika kadhaa. Lakini hii timu kubwa itafanya kama walivyozoea kwenye mifumo yao, kwamba hawatabadilisha mifumo haraka kwa kuamini kwamba muda na saa tutapata matokeo. Lakini pia kunaweza kukawa na mabadiliko ya kikosi, kwa sababu hii ni game ambayo ni kikombe. Sawa? Huwa wanafanyaga mabadiliko kutokana na kulinda hali ya wachezaji, kulinda wasije wakapata injuries, ili sasa game kubwa za ligi wasiweze kuzipoteza. Hapo unatakuwa umenielewa vizuri sana. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata.
Thank you so much.